Mwenendo mzuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni barua, lakini sisi tunamwakilisha Mungu aliye hai. Maana yake popote pale unapokuwepo, hakikisha mwenendo wako unakuwa mzuri. Na tunapozungumza kwa habari ya mwenendo, tunazungumza kwa habari ya tabia. Tunakwenda pamoja. Na asubuhi tunajifunza somo linasema tabia za mtu wa rohoni. Maana yake mtu wa rohoni ana tabia zake na mtu wa mwilini ana tabia zake. Lakini tunaangalia sisi kwa habari ya tabia za rohoni kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari ule wa 12 anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Nimesema mwenendo maana yake ni tabia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe watu wa Mungu popote pale tunapokuwepo tunakuwa na tabia nzuri. Tunakuwa na tabia nzuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunawakilisha mbingu. Lakini kuna watu wengine bado hawajamjua Mungu. Wanatarajia kumjua Mungu kupitia sisi, yaani wakituona sisi maana yake wamuone Mungu. Na kuna wengine wanaweza wakaokoka kwa sababu ya sisi kuwa na ushuhuda mzuri. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine nyakati za leo inakuwa ni vigumu sana wakati mwingine kuwashawishi watu waje kanisani, ni kwa sababu waliopo kanisani hawana mwenendo mzuri. Waliopo ndani ya kanisa hawana tabia ambazo zinamwakisi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanapoangalia walioko nje wanapenda kuingia kanisani, lakini wanapoangalia kati ya huko nje na wao wanakuwa woni tofauti. Maana sisi ambao tumeokoka lazima tuonyeshe tofauti. Lazima tuonyeshe ya kwamba tuna Mungu wa kweli. Wanapoangalia maisha yetu maana yake wamuone Mungu wetu. Wanapoangalia mwenendo wetu maana yake waweze kumuona Mungu. Wanapoangalia tabia zetu maana yake waweze kumuona nani? Waweze kumuona Mungu. Ndio maana anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Hili ni jambo la kuzingatia popote pale tunapokuwepo. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mwenendo mzuri. Popote pale tunapokuwepo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na tabia nzuri, na tunaangalia kwa habari za tabia za mtu wa rohoni. Haleluya. Sasa anasogea anasema ili iwapo uwasingizia. Ndio nikasema wakati mwingine watu waliokoka wanaweza wakasingiziwa, na ndio maana usiamini kila jambo ambalo unalisikia kwa mtu aliyeokoka. Maana yake unaweza ukaamini kama na wote wako wamethibitisha, kwa sababu lazima tuelewe kwamba shetani yupo kazini na hashughuliki na watu ambao wako nje ya kanisa. Anashughulika na watu ambao wako ndani ya kanisa. Walioko nje ya kanisa ni wakwake, hawapigi vita, tayari wapo katika hema yake. Lakini waliopo ndani ya kanisa, kwa sababu wapo katika hema yake, hao ndio ambao shetani anafanya nao vita. Ndio maana anasema ili iwapo wasingizia. Kwa wakati mwingine watu wa Mungu wanaweza wakasingiziwa, wakati mwingine watumishi wa Mungu wanaweza wakasingiziwa, na shetani anafanya hivyo wakati mwingine ili kukwamisha injili, ili kuanzia watu wasije wakamwandamia Yesu Kristo. Tunahitaji Bwana usaidie sana. Na ndio maana nikasema tunapoishi katika ulimwengu usiwe mwepesi wa kushabikia vitu vya watu waliokoka kama hujafanya utafiti. Haleluya. Kama hujafanya utafiti, kama hujajiridhisha, kama Mungu hajakuthibitishia, maana yake usije tu hivi na hivi na hivi. Mtumishi wa Mungu fulani Freemason hivi na hivi. Je, una uhakika? Je, kama ni maneno ya uzushi? Na kwa nini wanasubirigi mtumishi wa Mungu anapokuwa yuko juu, wakati tayari na kanisa kubwa, Mungu amempa neema, ana pesa, kazi inasonga mbele, ndio utaanza kusikia wanainuka wao, mtumishi wa Mungu fulani ni Freemason. Mbona wakati uko chini hawajawahi kusema ni Freemason? Haleluya. Kwa sababu hakuna mtumishi ambaye anakuwa yuko juu kabla ya kuanzia chini. Watumishi wote hao wakubwa unaowafahamu, maana yake kuna siku walikuwa wako chini. Haleluya. Lakini pointi yangu ya msingi ni kwamba watu waliookoka wanaweza wakasingiziwa, watumishi wa Mungu wanaweza wakasingiziwa. Sasa ili uwe salama, usisapoti issue ya mtu aliyeokoka kama hauna uhakika. Usisapoti issue ya mtumishi wa Mungu kama hauna uhakika. Hata watumishi ambao nasikia wanasema mtumishi wa Mungu fulani ni Freemason, anatumia nguvu za giza. Swali langu ni kwamba je, una uhakika kwamba ni kweli mtumishi wa Mungu ni Freemason?
ni kweli huyo mtumishi wa Mungu anatumia nguvu za giza? Kwa sababu zile ni mbinu za shetani kuwachafua watu wa Mungu, kulichafua kanisa. Lakini pia wakati mwingine ni mbinu za shetani kuondoa umoja ndani ya kanisa, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anataka kushirikiana na mashetani. Haleluya! Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anataka kushirikiana na mtumishi ambaye anatumia nguvu za giza. Haleluya! Mfano, kuna watumishi wa Mungu katika taifa letu, nitamtaja mmoja tu, ambao huwa watu wengi hawaamini kama yule mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya! Jodeli wa Arusha, maeneo ya Kisongo, wengi wanasemanga yule mtumishi maana yake anatumia nguvu za nini? Za giza. Lakini swali langu ni pale pale, je, kwamba wanaosema wana uhakika? Na wewe kama utaamini una uhakika? Ni Mungu ndiye amekwambia? Mungu amekuthibitishia? Na maana kama Mungu hajasema na wewe, maana yake umesikia anasema, wewe nyamaza, ili mwisho wa siku usije ukashangaa ukafika mbinguni unamkuta huyo mtumishi ambao duniani walikuwa wanampiga vita, wanasema anatumia nguvu za giza kimasoni. Ndio unaweza ukashangaa kwa sababu ya kazi ambazo amezifanya, unaweza ukashangaa yuko karibu na Bwana. Haleluya! Kwa sababu ni nafuu nyamaze kama una uhakika, usije ukajinajisi, usije ukajichafua, kwa sababu lazima tuelewe kanisa liko vitani na watumishi wa Mungu wako vitani. Na ndio maana mtu wa rohoni huwa sio mwepesi wa kusema sema, sio kila anachokisikia na kisema. Haleluya, haleluya. Kwa sababu pia mtu wa rohoni anaelewa maandiko, anaelewa maneno ya Mungu. Kwenye waraka ya Yakobo anasema tuwe wepesi wa kusikia, tusiwe wepesi wa kusema. Maana usiwe mwepesi wa kuzungumza mambo mabaya. Haleluya. Usiwe mwepesi wa kusema mambo mabaya, na usiwe mwepesi wa kushabikia mambo mabaya kwa watu wa Mungu. Unaweza ukajikuta labda inawezekana ni uzushi, au labda ni uongo, au labda huyo mtu amesingiziwa, na wewe kama umeamini na unapeleka habari mbaya, unaendelea kuwaaminisha watu, unajikuta kwamba unajinajisi, unajichafua. Tunahitaji Bwana aweze kutusaidia sana. Elewa kitu kwamba kuna kitu kinaitwa kusingiziwa. Ndio maana wewe makini ukisikia mtu anazungumza kwa habari ya mtu aliyokoka. Haleluya. Na pia wewe makini ukisikia mtu anazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu. Na umakini huo unakuja wakati anapokuwa hazungumzii mazuri, wakati ambapo anapokuwa anazungumzia nini? Mabaya. Kama anazungumza mazuri, sapoti. Alafu jambo la kuelewa wapendwa, sisi ambao tunaokoka, Mungu ametuita ili tupeleke habari njema. Haleluya. Maana wewe support habari nzuri. Ukisikia kuna habari nzuri ya mtu aliyokoka, ya ndugu yako, ya mtumishi wa Mungu, hiyo ndio iseme kwa nguvu nini? Zote. Lakini habari mbaya kama una uhakika, nyamaza. Tunahitaji Bwana aweze kufanyaje? Bwana aweze